Chungwa ni kinga na dawa ya magonjwa mengi. Chungwa limo miongoni mwa matunda yenye utajiri wa vitamini C na madini kibao. Pamoja na manufaa mengine, linasaidia kupambana na magonjwa mengi. Chungwa pia limesheheni kambalishe fibre ambazo zina umuhimu mkubwa wakati wa tendo la usanisi wa chakula tumboni. Ukiwa na kwikwi, kula chungwa itakata. Chungwa pia linang'arisha ngozi na kutibu vidonda vya nje. Kwa wenye tatizo la kisukari, wale japo kipande kimoja cha chungwa kwa siku. Pamoja na hayo, pia lina virutubisho vya flavonoids na phytonutrients ambavyo vinasaidia kumwondolea mlaji hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Vitamini C iliyomo kwenye chungwa inasaidia kukuepusha na maradhi ya vidonda vya tumbo, na kama tayari unavyo, litasaidia kukupa unafuu. Madini ya kalsiumu yaliyomo kwenye chungwa yanasaidia kuimarisha mifupa ya meno, hivyo kula machungwa kwa wingi kunamwepusha mlaji na hatari ya kupata maradhi ya kiseyeye. Machungwa yana wingi wa vitamini B6 na madini ya chuma ambavyo vinasaidia kuzalisha seli hai nyekundu za damu zinazofanya kazi ya kusafirisha hewa safi, oksijeni, mwilini. Tunda hili limebainika kuwa na 10% ya asidi ya folic ambayo ni muhimu kwa afya ya ngozi na ukuaji wa ubongo pamoja na kuimarisha kumbukumbu. Wenye tatizo la mawe katika figo, chungwa linasaidia kuyaondoa. Kula tunda hili mara nyingi ili kupata faida zilizomo. Chungwa pia limesheheni virutubisho vya magnesium na hesperidin ambavyo vinasaidia kuondoa tatizo la shinikizo la juu la damu. Huwezi kumaliza kutaja shehena ya faida za chungwa, ila itoshe tu kusema tunda hilo ni kinga na dawa, hivyo tujitahidi kulitumia kila siku kulinda na kuimarisha afya zetu.